President Ruto, Mr. Lalikopta Pesa, Julius Kogazi, Agini Prezo, wewe tulichema mbozetu, usutu bambi Prezo, tokpenda sana tulichagua wewe, lakini kituradu, tubambi, ziti na yu. Kidole chakati. Amizi. Kidole chakati. Kidole chakati. Ruto na kutii, lakini wewe, kata nikona usingizo luka ya mazangu, lakini za tulali, kena kulala Mr. Ruto maze, we love you, lakini hawa. Oni wewe, lakini hawa. Anuka nae. Oni kupata, nalakupenda za hivi. Hello. Ruto, you are president. Chukumai. Weka fiti. Siti nangangala, siti my youth. Lakini to kupenda sana, mbono tutesa hivi maze. Ruto, we love you, you are president. Say niko wa street. Jalana maze, jata kalia makizangu. Morigo zangu, mizu wa shirt. Kusa kama luku. Jalana maze. Kata kofi angu mepotea. Mwena kula kwa angu. Maze Ruto maze. We love you. Ruto chua. Kazi zako ni bebilia tu. Ni bebilia tu. Abu ni kati. Sikia mic, abu ni sikia mic. Ama wacha. Kwa hivyo guys. Unaona vile kuko. Na kuna nyesha guys, Nairobi kumeanza kunyesha, kuna diesel. Tuko kwa monument, hapa tuko kwa monument ya Dedan Kimathi. Tuende tuonyesha watu monument ya Dedan Kimathi. Guys, let us show you the monument. Abua gari ya sati gani? This is the current situation right now in Nairobi CBD. Yeah man. Kuna gari tu bado zinabeba. Kuna watu tu wako huku. Watu bado, kuna watu wako tu kazi. Abu niangalie hiyo simu yangu venye inachukua hiyo nini? Niko nini? Ha? Oh, naelewa. So guys, as you can see, vile mnaona tuko hii barabara, movement tu ni moja moja, watu ni moja moja wanapita. Mvua nayo imeanza kunyesha, kumeanza kudiesel. Ni kama nyunyu manyunyu. Enda National Center. Oh sawa, wacha tuende National Center, tuende ni Sidi National Center. Let's go Mission Center guys. Tunaenda Nation Center. We are heading to Nation Center guys. Cheki biashara kufungwa. Nani wako rai? Wanani biashara kufungwa huku? Thanks guys for sharing this live. Thanks guys. Sema drizzle. Oh, inaitako drizzle. Aizikuwa nikijua watu wangu. Watu wa Savara Gathimiti na wapenda mnakuwa mumesoma kuliko Gathimiti mwenyewe. Eh. Na musisawa hapo kuniwekea za tumaji. Kwa sababu tia gasi huku zinapigwa kila mahali. Gathimiti afae aenda kio na kitu kunywa. Huyo anasema denzio we. Mnaona vile kuko. It is just like that guys. Let us go. Watu wamefunga makazi, mnaona vile kazi huku ziko. Leo risasi ya matako.
Hapana, God anani protect hiki sana kwa sababu Gathimiti afanyai kitu mbaya. Eh? Esther, mambo. Gathimiti anakuwa ameprotectiwa na Mungu kwa sababu ya afanyai kitu mbaya. Kama ufanyai kitu mbaya, Mungu anakulindaga. Sawa. Na ukiomba Mungu Kenya unaomba ndiye anakupeaga. Mimi naombaga amani, peace. Unafanya kazi poa. Na sasa hii ndio kazi yangu. So guys manzi, lazima niingie kwa ground manzi. So mnafaa kuniweka kwa maombi, mnasema enyewe God protect media I grow. Kama saa hii sisi ndio ile media yenye inajiamkiria na tunapelekana na kina Citizen. Unaona? Huyu ni fellow, hawa ni my fellow colleagues, unaona huyo? These are my fellow colleagues, mnaona hapo? Tuma ya ranch bro. Jim Raymond, kanamba kako wapo manze. Gathimiti anajituma. Staki ni kae kwa nyumba msemage. Ati sasa ameanza kuombaomba watu. Hapana, niniingia ground manze. Niniingia ground mpaka nifike level yenye natakaga. God atakubless sana ukitoa zaka ranch. God atakubless sana ukitoa zaka ranch. Zaka maji hapo. Kenya utawezeshwa na God. Mimi naambiaga timu safari Gathimiti Kenya, God anawawezesha ndio muna support Gathimiti nayo. Hebu angalia ndio barabara vya imengara. Just have a look. Is this Nairobi yenye tunajua guys? Eh? Is this the real? Mkono ujinga mna pepa punduki muwe watoto. Eh? Huku ndio kubaya. You see the way it is. Hapa tuko Nation Center. Mwenye alikuwa ananiuliza Nation Center kukoaje. This is the current situation. Huku tu zinalia tu. Na bado kuna watu wako kazi. Mwenye atanunulia Gathimiti karanchi nita appreciate sana hapo. Ndio hizo zinalia. Kuna nyemepigwa na hapa chini. Wacha niwaonyeshe. Huko chini mnaona moshi. Mnasikia, lakini sitaonyesha juu. Twenda ni side. Twenda ni Nation Center. Tutoka zaidi side ya chini. Huku kumeanza kuharibika guys. Mnaona vile kuko. We are here guys. We are here at Nation Center guys, as you can see. Tuko kwa street. Mnaona vile mambo yako. Tuko bus station ni kununulia kanusu. Mimi nataka za bundles. Hata mimi sijioni kwa bundles. Za bundles na mwenye atawezesha hata asababisha kalanchi Gathimiti zikasirika. So we are here. Unaona kagari kale kae tu. Kae ndio. Yaka kale kagari wazi. Aya ni ule. Lazima atatupe nini. Alikuwa na simu. Alikuwa na kubaya. Ni leo watakoma. Kuja umuinterview, kuja umuinterview, kuja tumuinterview. Especially right now, because
at 2, see what it's about on street. Me and another have change. This is Suti, niende kuna place. Niko na tela tao, naenda kana change. Because I don't want to be, stai ugagana ongoza wate or anything like that. I just want to protest as myself. Yeah. So why are you guys here? To just cover. You're not protesters. We didn't have us last week, but we are also Gen Z's. We are also part of Gen Z's. I feel like we should do a proper interview, uh-huh, opposed to like Kitu Yenya. Many could have done that. So, I ain't a normal bro. Thank you. I didn't even read. I read what you said. What do you call life? Uh-uh. I feel like you know how to get to see me. About, like, you said, a number of questions. Like, let's say, if I use them, I'm going to come up to me. But what don't know, teacher police, you are Kenya. Sana ne kita umana, guys. Sana jo ina semekana ni sana nane nane. Sana ne do ita ko ime. Bro, ana msi upload yo interview. Kwa yeni interview, bro. Huko ni kama kuna vipindi huko. Watu wanaenda hizi sasa. Watu wanataka kuona vile kuna hapo. Sasa ukionyesha mambo. Hebu nisikie hapa. Na mimi yangu. Sasa tunaenda wapi sasa? Tunaenda na huku. Lazima tuzunguke tuonyeshe wase vile kuko. Lazima tuonyeshe wase tao hizo wapi. Eh. Tunarudi na huku. Kwenye wale wanaenda. Unaona kwenye wale media wanaenda? Unaona maskari, unaona maskari man. Ona. Guy. Guy. Guy, what? Abu sika simu. Sisi kama nani? Eh, wala ni wabaya. Sisi tunajua wana shooting. Usiwa kwanza ukiwamulika ni wabaya. Sisi tunawajua. Tuliza huyu. Sisi tunawajua. Sisi tunajua. Kwanza ile gari ni mbaya sana ile. Ile unaona vile ameshuka? Kai. Bana. Pameshikwa. Kai. Pameshikwa bana. Hii sawa. Twende tukave ile. So kuna wanya guys wameshikwa. Guy. Ile gari inakuwaga mbaya inashutigi live. Sunaona vile polisi wanakoga wamejifunika uso. Ndio sijulikana hata kikushuti ni wabaya wale. Eh, walichapisha risasi tatu kwa ukuta. Ndio wale. Kamjoro twende. Kai, ona vile amekimbizwa huko. Baka jifanye unaongea na microphone. So guys, kuko namna hiyo. Kai, cheki ile barabara vile imejaa. Kuko hivyo current situation right now in Nairobi CBD. Thank you.
ndio wale wamesikwa. Wameshiko guys. It's very terrible guys. Mnaona vile kuko. Kuja tusimame hapa kwa sewa nduzi. This is the current situation right now in a lobby CBD. Mnaona vile polisi wanashika watu. Wa check now. Aizipigwa. No, sasa wanaendaga na mastuka. Unaweza sikia umepigwa. Kenya nawaambia msiendanishe na wasi. Sawa? Guys, pare ni pabaya, wanda. This is the current situation right now. Au au sasa wamepelekwa Central au. Au baka Central.